Katika makala yetu kuhusu Ifahamu China, sekta ya utalii nchini China inazidi kuimarika kutokana na sera mpya zinazowaruhusu watalii wa kigeni kutoka baadhi ya mataifa kuingia nchini humo bila visa. Tazama. Kwa sasa, China imepanua maombi ya sera yake ya usafiri na utalii wa saa 144 bila visa kwa bandari 37 na nchi 54. Hatua hii ya hivi punde imevutia watalii wengi zaidi wa kigeni ambao pia wamefanikisha ubadilishanaji wa utamaduni kutoka nchi mbali mbali. Utalii wa kigeni umeongezeka kwa 100% mwaka baada ya mwaka. Kwa mujibu wa ripoti ya sekta ya utalii ya China, watalii wanaoingia nchini humo bila visa wameongezeka zaidi ya mara 1.5 mwaka baada ya mwaka. Watalii hawa wanatoka nchi ya Ufaransa, Italia, Ujerumani na Thailand. Kufikia Agosti 12 mwaka huu, idadi ya watu wanaoingia na kutoka katika bandari ya uwanja wa ndege wa Georgia imezidi 310,000, ambayo ni 33% zaidi ya ile ya mwaka jana ya wale wanaoingia na kutoka. Jiji hili lina maeneo kadhaa ya mandhari nzuri ikijumuisha mlima wa Tianmen na mbuga ya kitaifa ya Zhangjiajie. Kuanzia Julai 30 mwaka huu, watalii wa kigeni kutoka Hong Kong na Macao wanaweza kuingia Hainan bila visa ndani ya saa 144. Hatua hii inatarajiwa kuvutia watalii wengi zaidi kufurahia fuo na michezo ya majini kusini mwa China. I think the weather first of all, so as I said before, I really like the sun, and in comparison to England, China is much sunny, much more sunny. Uwepo wa usafiri mzuri wa umma, haswa treni ya mwendo kasi, unawawezesha watalii kusafiri maeneo mengi ndani ya muda unaoruhusiwa na sera ya usafiri bila visa. I think it's really impressive how big the stations are, how fast the trains go. It's really impressive. Baadhi ya watalii wanatumia mitandao ya kijamii kuelezea kufurahishwa kwao na utalii wa China. Hii imechangia kuvutia watalii wengi zaidi kutoka nchi zingine wanaotaka kutembea nchini China. Kuna mabadiliko makubwa sana ya namna watalii wanavyofurahia kuwa hapa China. Kwa sasa wengi wao wanapenda kutembelea jamii za China ili kufurahia utamaduni wa Kichina, kinyume na hapo awali ambapo wengi walipenda sana maeneo ya kihistoria. Mabadiliko haya yamechangia pakubwa kuongezeka kwa idadi ya watalii wa kigeni nchini China.